Hello, karibu, naitwa Eric. Tuko tena kwenye channel yetu Meme Networks. Usahau kusubscribe, like, kushare na comment. Leo tutaongelea vitu tips 10 za kusafiri au unazotakiwa kufanya au kuzingatia kabla ya kusafiri. Naamini wewe umesafiri, mimi nimesafiri, ndugu zetu wamesafiri, na kila mtu ni msafiri in one way or another. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ni kutafiti kuhusu mahali unapokwenda. Tafiti kuhusu tamaduni za watu unapoenda. Tafiti kuhusu umbali, utatumia muda gani kwenda. Kama ni mbali, je, usafiri gani ambao utakuwa convenient kwako kufika kule unapokwenda? Ni basi, ni treni, ni masaa mangapi, au ni ndege, au ni boti? Hii ni muhimu, na unaweza ukaangalia kwa kutumia mitandao, unaweza kuuliza marafiki, jamaa na watu wengine. Ni muhimu kujua pia tamaduni za kule unapoenda. Usiende ukakuta watu wanafanya tamaduni hizi, wewe unaenda hivi. Ni muhimu sana kufahamu pia lugha, mazingira. Je, kuna baridi, hakuna baridi? Maana unaweza ukafika tu, unafika stand au airport, unaanza kutetemeka, umevaa nguo yako, hujavaa nguo za baridi, ikawa tabu kwako. Kwa hiyo kupata information ya mahali unapokwenda ni muhimu sana. Jambo la pili, unatakiwa utambue usafiri utakao kufikisha unapoenda. As we said, kuna usafiri wa anga, kuna usafiri wa boti, kuna usafiri wa gari na kuna usafiri wa ndege. Sasa wewe unasafiri labda toka hapa kwenda Bukoba. Je, nikienda kwa basi itachukua masaa mangapi? Itachukua muda gani? Itanikosti kiasi gani? Inabidi uconnect hivyo vitu. Au ndege itachukua muda gani? Nitawai. Inategemea pia na issue unayoenda. Kama unaenda safari za kawaida au unaenda issue very urgent au unawai kesho kuna workshop. Kwa hiyo lazima utambue usafiri utakaotumia kukufikisha kule unapokwenda. Jambo la tatu ni kukata tiketi yako mapema. Hii ina advantage moja, kukata tiketi yako mapema. Kwanza utachagua city unayopenda kukaa. Whether ni kwenye ndege au ni kwenye gari au ni kwenye treni au ni kwenye boti. Hii inakupa muda wa kuchagua. Ukikata tiketi mapema unachagua city unayotaka. Tena nyingine kwenye ndege zinakuwa rahisi, nyingine zinakuwa expensive. Kwenye basi pia unachagua city, labda unataka kukaa dirishani, maana wengi wengine wanataka kukaa dirishani tununuage vitu nje na vitu kama hivyo. Pia kuna advantage kwamba ukikata tiketi yako mapema unafaidika na urahisi wa ticket. Ticket zinakuwa rahisi kama umekata mapema kuliko ukata siku ile unavyosafiri. Unaweza ukakuta kwanza mabasi hayapo, au mabasi unayotaka wewe hayapo, yameshajaa. City unazotaka kukaa hazipo. Kwa hiyo unalazimika tu kwenda kiroupana. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na mazoea hayo ya kukata tiketi mapema ili tuplani safari zetu katika muda ambao tunataka kwenda. Na hii ndio turahisisha kwamba it's cheap. Yani it's always cheap kama unakata tiketi mapema. Ndio ilivyo mara nyingi na sehemu nyingi duniani. Jambo la 4 ni kupanga vitu ambavyo unataka kusafiri navyo mapema. Documents zote unazotaka kwenda nazo, either ni photocopies, either ni real documents, panga mapema. Vitu vyako vingine ambavyo unataka kuvichukua kwa ajili ya safari yako, whether unakaa wiki mbili, panga vitu vyako. Na inashauriwa kupanga vitu vyako siku moja kabla ya safari yako. Hii itakusaidia kutokusahau vitu. Inaboa sana unapokuwa umeshapanda basi, let's say unaenda mkoani, Songea, wapi, alafu nakumbuka sijachukua kitu hiki. Huwa inaumiza na si nzuri. Kwa hiyo ukipanga vitu vyako mapema inakupa muda wa kuweza kukumbuka hiki, nimeacha kitu hiki, na unakiload kwenye bag yako. Forget this document, unaiweka. Nimeacha hichi ambayo ni muhimu kwenye nani yangu, battery, inabidi niwe na battery extra kwa sababu ya kamera yangu, unaload. Kwa hiyo ni muhimu sana kupanga vitu vyako mapema, na inashauriwa siku moja kabla ya kusafiri safari yako, na utaenjoy na utapata matatizo ya kuanza kusahau vitu. Jambo la 5, fahamu mahali utakapolala unapofika.
safari huwa za kuanzia kama safari yako ni kuanzia masaa 6, 7 mpaka 8, mengine ni 14, ni lazima uwe unajua wapi utakapofikia wakati unafika kwenye safari yako, kwa sababu wewe ni mgeni kwa aidha ni mkoa, nchi au kisiwa au sehemu ile. Kwa hiyo kuna njia nyingi through internet, phones za contacts za hotel zipo, rest house, kuna nyumba tu ziko, watu wengine wanakodisha kwa mwezi au kwa wiki. Panga vitu vyako mapema, piga simu, fanya arrangement, kama ni payment nusu fanya. Ukifika, let's say umetoka labda Mwanza, umefika Dar es Salaam saa 4 usiku. Sasa uanze tena kutafuta bajaji au pikipiki au taxi ianze kukupeleka kwenda kutafuta sehemu ya kulala. Lakini kama unajua naenda kulala hotel fulani, rest house fulani au sehemu fulani, unamwambia tu nipeleke sehemu fulani, anakupeleka mara moja direct, na vitu hivi vipo. Mara nyingi watu wa logistic wanajua wapi eneo hili ni liko wapi na linapatikana wapi na ni shilingi ngapi. Kwa hiyo unakuwa umesha arrange vitu vyako badala ya kuanza kuhangaika huku na kule. Jambo la 6 au tip ya 6 ni kuamka mapema siku ya safari yako. Jitahidi kuamka mapema. Kama wewe ni mvivu wa kuamka mapema, weka alarm, mwambie mtu akuamshe, rafiki au vipi au ndugu yako au jamaa yako akupigie simu. Hayo na uhakika itakuamsha. Hii inasaidia kufika kwenye destination ya usafiri wako mapema, unakuwa punctual. Mara nyingi kuna issue za foleni zinatusumbua, issue za breakups ya hiki na hiki. Kama unaenda uwanja wa ndege unatakiwa labda 2 hours before. Kama unaenda kwenye boti, usije unafika kwenye boti unaiona ile inaondoka, au kama ni kwenye basi the same, unatakiwa uende mapema. The same na kwenye treni na usafiri mwingine wowote. Jitahidi kuamka mapema na uwai siku ya safari yako, utaenjoy na utakuwa una mambo mengine ya kupeleka ovyo. Jambo la 7, kuwa makini na vyakula unavyokula siku unayosafiri. Unaweza ukala vyakula vikakuletea issue kwenye tumbo na wewe safari yako ni ndefu. Kwa hiyo kuwa makini sana na vitu unavyokula. Unashauriwa kula vitu vikao kama keki au nini, usile, yani kula bites ndogo ndogo ambazo zitakufanya wewe uweze ku maintain safari yako kwenda vizuri. Ukifika ndio ukale full meal huko unapoenda, kwa sababu kuna matatizo. Mabasi yetu mengi si kwamba yana huduma za choo, inabidi tu mpaki sehemu mkapate hiki na hiki, unaweza ukaacha, unaweza ukafanya hiki. Kwenye flight kuna hiyo advantage kwamba kuna washroom na kila kitu, lakini pia si vizuri ukaanza kusafiri huku tumbo linakusumbua, linakunyonga. Kwa hiyo fanya choice ya vitu unavyokula na vitu ambavyo umezoea kula na unajua kwamba sitasumbuliwa na vitu hivi. So uanze kufakamia mavyakula alafu unasafiri huku umenuna, hata unashindwa kuongea na abiria mwenzako. Jambo la 8, jihadhari usiachwe na usafiri unaosafiri nao. Kama ni ndege, connections za kuunganisha, make sure unazijua. Unaenda kuunganisha gate namba ngapi? Kama ni treni unaenda kuunganishia, kama ni treni ya chini umetoka ya juu unaunganisha ya chini, jua vitu kama hivyo. Kama ni boti lazima ujue unaunganisha vipi. Na kama ni basi, kama ni basi na watu wamesimama sehemu wanakula, labda wanajisaidia, wewe unajua wewe ni mtu wa kula taratibu, afadhali ununue chakula chako urudi nacho kwenye basi kuliko kuachwa na basi, kwa sababu ulikuwa unakula, wewe ni mtu wa kula taratibu. Au umeenda chooni huko unataka kuanza kupiga masimu chooni huko, wewe utakuja uachwe na basi. Kwa hiyo jihadhari na hivi vitu na kuwa makini ili safari yako isije karibikia njiani. Tip number 9, usikubali kubeba mzigo wa mtu. Awe nani. Wewe umetoka nyumbani kwako, wewe na mzigo wako. Sijui nishikie nini. Achana na hivyo vitu, vitakuja kukukosti. Si katika usafiri wowote, si wa ndege, si wa treni, si wa basi, si wa kwenye boti. Mizigo ya watu achana nao. Kila mtu abebe mzigo wake. Mzigo wako huu utakaguliwa. Sasa ukipokea mzigo wa mtu afu ujue kilicho ndani, eti kwa sababu wewe tu una emotions zako unaweza nimemsaidia, unamjua, umekutana naye stendi, mzigo wako anakukabidhi, wewe unabeba wa kwako huu. Ukianza kuambia kuna vitu vya ajabu, utakataa, yeye kashaondoka. Kwa hiyo jihadhari, usibebe mzigo wa mtu. Jambo la 10, jitahidi kuanzisha story na abiria uliokaa naye au msafiri mwenzako uliokaa naye kwenye siti moja. Sio unafika unashika novo tu unajifanya uko busy au unasoma magazeti. No, let's network na mtu.
ongea, get to know each other, chukua contact. Huwezi kujua msafiri mwenzako au mtu uliokaa naye ni nani na atakufikisha wapi. Ni muhimu kujenga networks, na hautaboreka kwenye nani yako, safari yako. Utakuwa mnapiga story, you talk this. Nafikiri is essential, na ndipo watu wanapojuana na watu wanatengenezaga network either za biashara, investment na vitu vingine. Kwa hiyo talk to your neighbor uliyekaa naye vizuri. Huwezi jua hiyo conversation itakufikisha wapi. Ni muhimu sana. Pamoja na tips zote 10, pia unatakiwa uangalie mavazi unayovaa siku unayosafiri. Kwa mfano, kuna usumbufu kwenye ndege, unaambiwa hapa vua viatu, pale toa hiki. Kwa hiyo mavazi ni kitu kimoja cha muhimu kuzingatia wakati unasafiri. Maviatu uliovaa, unaweza ukakaa na viatu vimekubana ukaanza kuvimba miguu, umekaa masaa 8 toka asubuhi mpaka jioni, basi halijafika. Kwenye connection za ndege tulivyosema, unaweza ukawa unapita viwanja 3 mpaka 4. Sasa vyote utakuwa unavua viatu na kutoa mkanda, na kwa hiyo vaa simple, zingatia, jua rules. Usianze kuchukua maperfume manini kwenye viwanja vya ndege, utaziacha humo. Maspray sio vitu vya kubeba, utaviacha. Rules zimebadilika, hata laptop sasa hivi hawataki. Kuwa flexible, kuwa simple. Andika guide zako. Ukifika unaenda kufanya tour yako, labda unaanzia wapi, unaenda wapi. Kuwa na extra battery in case una kamera. Usichukue battery moja tu, chukua na nyingine. Usisahau vitu vyako vya muhimu, lip balm, sijui nani. Kama unaona let's say unasafiri na ndege na uruhusi kubeba hivyo, make a list. Ukifika kule utaanza kuvinunua hivyo vitu. Labda mimi bila spray uwezi ukakaa karibu na mimi. Sasa na spray siruhusi kupanda nazo kwenye ndege. Kwa hiyo make your list. Ukifika kule utaanza kuvinunua na utaenjoy safari yako na trip yako. Kama umeenda kama mtalii, umepeleka familia huko holiday maker, zote ni muhimu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kutupa comment zaidi katika comment section yetu chini. Meme Networks tunakujali na tutaendelea kukupa mafundisho mengine as siku zinavyokwenda. Asante sana.